Imagine misho zako zimebuma town na mkwanja umekata kabisa, huku life lako pia likiwa limekalia kooni kinoma. Alafu leo bana, all of a sudden unakutana tangazo la mchongo wa kazi kwa internet, mchongo ambao kama utaufanya kama ambavyo ilitakiwa, basi utajiondokea na ndinga kali cardboarded flani hivi kabuki rego. Mind you, bibi ambaye ndo umeona mchongo wa kuitwa Madi, mbanga zake ambazo alikuwa anafanya kiasi kikubwa zimezingua, hata gari ambayo alikuwa analimiliki ambayo ndo gari alikuwa anapigia misho zake za Uber ilikuwa tayari imeshakamatwa kutokana na malimbikizo makubwa madeni, kitu ambacho hata nyumba ambayo alikuwa anaishi huko Mountain Coast New York Marekani kukaribia kupigwa mnada bana, na ukuta lake pia kuzidi kumkwamia. So hii leo kuona huu mchongo kwa internet akasema there is no way atauacha umpite, akajisemea kwamba atauvaa na kwenda kufuatilia inakuwa kwaje. So bibie faster akawa ametoka na kwenda mahala ambako ajili wa mchongo ule ndio walikuwa wanapatikana, and of course walikuwa naishi masaki ya Marekani, yani ushwari kabisa. Bibie kuingia tu picha linaanza nje, akawa amekuta lile ndinga limepark, ndinga mbalo kama ataupiga vizuri huu mchongo basi ndo ataikwara. Sasa huko na kule pia kwa ametokea wale washua ambao ndo wenye mchongo huu sasa. Ingawa washua hawa pia kashangaa kuona mtu alikuja, mbona tofauti na mtu ambaye walimtaka. Mtu ambaye alimtaka alikuwa ni binti mdogo hivi kuweza kusaidia kwenye mchongo wao, lakini kimtazama bibie huyu tayari umri wake ulikuwa umepanda boda boda. Yaani umechangamka, umri fulani umekimbia kimbia kiasi. Lakini no sweat. Ndio hivyo akawa amekaa meza moja mazungumzo na Mad pia kuweza kusikiliza. Sasa kimsingi hawa washua walikuwa na mtoto wao wa kiume anaitwa Pacebacker, ambaye licha kuwa na karibu miaka 20 huyu bwana mdogo alikuwa kama na matatizo kiasi. Alikuwa mzembe mzembe hivi, anahitaji kupata mtu ambaye ataweza kumchangamsha kidogo walau. Na hasa ambacho alikuwa amelenga washua hawa, alikuwa anataka msichana ambaye atamtoa uvulana mtoto wao na kumpatia tendo la kwanza kwenye maisha yake, kwa sababu bado alikuwa hajawahi yani kuonja na unjana. Na washua hawa pia wakaamini kwamba at least kama angefanikiwa kupata tendo lake la kwanza, basi lingemchangamsha huyu bwana mdogo. Na since pia huyu bwana mdogo alihitajika pia kwenda kujiunga na chuo ambacho kilikuwa mbali na familia yake huko New Jersey, so wakasema wajisi ambao mtoto wao alikuwa mzembe mzembe asije kageuza chakula cha wana huko chuoni, unajua zile, so kabidi wamtengenezee mazingira kabla. So ndo hivyo kwa kuchapisha chapisho hilo mtandaoni na kumtaka binti wa kumchangamsha mtoto wao, na hasa alitaka binti ambaye ni mdogo mdogo. Lakini ndo hivyo, chuma hiki hapa mbali kikawa kibenda na umri wake ukiwa ni mkubwa over 30. Na hata mwanzoni pia familia hii ni kama vile haikuelewa kama mchongo anaweza kaufanya mbali, lakini kimaongezi maongezi beleni beleni wagundua kwamba huyu binti amechachuka kinoma na angeweza pia kusaidia kumchachua pia mtoto wao, na imsaidie pia akienda chuo awe amechangamka. So akaona kabisa kwamba ubinti anafaa kwenye hili dili lao, na ni kweli ukimtazama bali pia amechangamka, yani masharabu fulani hivi kasoro nyonyo kwenye ardhi ya Biden. So angeweza hii kazi. Sasa wakawa wamekubaliana na kazi ianze mara moja kwa sharti moja tu, kwamba Pes asijue kama ni mchezo wanamchezea. So ili jambo liende kwa siri kubwa, na kifanikio bibie kumpatia tendo mtoto wao, basi watampatia ile gari kama ambavyo amemwaahidi. Alafu mara moja sepe amwache mtoto wao aendelee na masomo, hawakutaka mahusiano yaendelee baada ya kuwa wamechachuana. Nichachua mtoto wetu, chukua pesa, chukua gari, then sepa. Haya, sasa chuma hichi hapa kimeingia kazidi mara moja bana. And by that time Luba na mdogo alikuwa anajitolea kwenye one of shelters ambazo zilikuwa zinatunza wanyama huko nchini Marekani. Na Madi pia kama amejifanya kuwa anatafuta kijibwa fulani hivi cha kuishi nacho nyumbani kwake, na akaforce pia person ndo amhudumie, yani asudumie na mtu mwingine yote ule. So akatoka kuingia ofisini kwa ule bwana mdogo, na bwana mdogo akijua kwamba huyu ni mteja, kumbe alikuwa hana dogo, bibi alikuwa na lake jambo, mixa pia vimitego vya hapa na pale kumuingiza bwana mdogo kwenye 18 na defalini la madhani kayoko. Ashindwe yetu ngoma ipaye kikubwa tu mkoto, ndoano baharini afuliwe papa nyangumi boko. Shughuli hii imepatana na mvua bojo, so aliko analia wima bana miliadi hili rojo rojo. Sasa baada ya maongezi na time pia kuwa imeenda, ikabidi wasepe na bibi arudi siku nyingine. Lakini kufika nje, mada kama amemwambia yule bwana mdogo kwamba atakampatia rift ile amwache nyumbani kwao, kwa lengo la kwamba njiani aweze kupiga piga stories hapa na pale. Ndio Madi pia njiani akaja kujua kwamba huyu bwana mdogo kipa amekaa mbali kabisa na lango, yani kipa akaacha goli kimtindo, na ikichuma akijui vitu vingi kabisa, mixa pia ni kiogaoga. Mfano njiani akaendelea na safari, kika kimeona hii piece mbona kama inajirahisisha hivi kunitakataka hivi na kuja kwangu, akaanawaza si kama anataka kuniua huyu. Sasa hivi akawa ameshika simu yake na tumia text rafiki yake kwamba bana tafadhali hebu piga simu polisi, mimi nimetekwa. Na Mad naye ilikutaka concentration ya udogo, akampa kwenye simu bila kujua kwamba hapa sasa ndo kamtia hofu zaidi. Bwana mdogo anajua kabisa nitakutaka kutaka kuliwa jamani. So gafa kama mpiga na zile pepper spray usoni, akitaka kukimbia kiasi kwamba anatekwa, kumbe tu ni mtu mzuri huyu, kamsogelea anataka kumpatia penzi ujue. So dogo ndo hivyo na mawenge mawenge. So ndo hivyo shughuli kana endelea, na ilichukua muda mrefu kidogo na yenye kubwa pia kwa ubibia hadi kuweza kujizoesha zoesha na kumkaribia bwana mdogo ili aweze kumjua
kuvutia zaidi. Sasa picha likawa tamu siku hii bana. Mada kampeleka fukweni mayo wake akiamini kabisa huku dogo akiwa serious basi watafanya lile jambo ambalo yeye aliajiriwa kuja kulifanya kwa bwana mdogo. Lakini kauzembe kwa bwana mdogo, ikabidi bibie basi ajiongeze na muoneshe mfano. Akasaula kila kitu ubidada na kamwambia pia natakiwa na wewe pia uwe kama mimi kisha tukaogelee bana. Lakini kichumba kabaki namtazama tu kibeganda kama Mr. Bean yupo kwenye seti za filamu za Johnny English. Ina miganda namtazama tu cha kufanya badafu. Wewe nichangaje? Akawa ametulia tulia kidogo. So bibie ndo hivyo akiwa majini pia kula akaanza kumlahai basi njoe mwamba, njoe basi wewe baba. Hadi chuma pia kama kimelainika kama kimesaula pia na kuzama kwenye maji kumjoin huyu bibie. Lakini wait. Kuna hawa duans bana wamekuja hapa atakutuharibia story bana. God damn it. Ngoja niweze kufast forward. Bas bana, hii jambo likawa limechukua muda kiukweli kwa wawili hawa kuweza kubond. Bibie mada alijaribu kuruka na kuruka, kukaa mikao yote kimitego mbele ya bwana mdogo, lakini chuba hakikusimama wala kusimika huo mkufu zipuni. Yaani shughuli ikawa pevu kweli kweli kwa bibie. Lakini ndio hivyo, mdogo mdogo baadaye mwenyewe bwana mdogo kaanza kuingia kwenye mfumo wa bibie. Sasa mdogo mdogo pia akawa amezidi kuharibika kihisia huo bwana mdogo mbele alishangaza badi. Na ukaribu wao pia ukazidi kumchangamsha na kumvuruga huo bwana mdogo mixa pia kula hadi vombo. Na baada ya vombo kuwa vimemkaa hasa kichwani, hii leo sasa bwana mdogo akasema ndo leo hawezi kumwacha bibi anataka afanye mapenzi, ni kama utaka mwenyewe bwana mdogo. Sasa mali pia akashtuka kaona he, imekuwa kwaje, mbona ghafla tena huyu dogo anataka shughuli kidogo? Ndo hivyo akasema bana mimi shughuli chanifika rohoni bana, mimi nataka so ikiwezekana pia tufanye tu hilo jambo kwa sababu siwezi kuruhusu utumbo utumbo mbele ya macho yangu shuhudia wakati ziko option kadhaa za kuweza kuulia ndizi. Sasa tatizo likawa limeanzia hapo bana, dogo akawa amekolezwa kwa mali kiasi cha kutotaka tena kwenda chuo kusoma ambako bwana mdogo alikuwa anapaswa kwenda, kitu ambacho kilipelekea familia yake kuweza kupata shida kwa sababu alimleta madi kwenye maisha ya bwana mdogo ili aweze tu kumpatia penzi na kumchangamsha kidogo apate mapenzi amchangamshwa, na leo pia hataki tena kwenda chuo ambako huko pia angeweza kuchangamshwa na masomo. Lakini yeye akasema bwana mimi nitachangamshwa na mapenzi, nataka madi tuendelee kumchangamsha wakati kule angeweza kuchangamshwa pia na masomo. Akasema ah wazee, nitachangamshwa chachangamshwa na mimi nataka madi, sitaki tena masomo, kitu ambacho sasa kimavuruga kidogo wazee wake. Sasa nini wafanye? Ikabidi wamvutie waya madi kumwambia bana yo tulikupatia kazi uweze kumpatia penzi, lakini mbona penzi limenopa na mdogo hataki tena shule? So wazee wakasema basi tunabadilisha zoezi, tunaomba utusaidie mtoto wetu aweze kukubali kwenda chuo ambako anakataa. Sasa wakati tunafanya mazungumzo haya, kitu kibaya bwana, kumbe bwana mdogo alikuwa ameingia kwenye gari nje, gari ambalo lilikuwa limeunganishwa na simu ya baba yake. So akawa anasikiliza maongezi yale kati ya mali dhidi ya familia yake. Ndio kusuka kuona ha, kumbe muda wote huu unafanywa sherehe, na mada alikuwa anajua kabisa kwamba anafanywa sherehe na wazee pia walishiriki kwenye ile sherehe. Kwa ikawa imemchanganya sana bwana mdogo ambaye moyo wake ulianza kumpenda mali, mwanamke ambaye alisogelea kwenye maisha yake na akaanza kumpenda, alafu leo anakuja kugundua kwamba kumbe wazee wake ndio walimtumia kwenye hili jambo na hakuwa na mapenzi ambayo alidhani mali yuko nayo. So hii kitu kaka kimemuuma na kumchanganya sana, hakuwa na hamu tena hata ya kula kulala, na alikuwa pia anawaza namna ambavyo mwanamke ambaye kaanza kumpenda eti kumbe kuna mchezo anachezewa eti kisa tu aweze kupewa gari. So kitu ambacho kwa kimemchanganya sana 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 huyu bwana mdogo. So baada hapo dogo pia ikabidi aende kwenye gari ambalo ilibidi azawadiwe mali kwa kuwa na yeye na kumpatia tendo, akawa amelivunja vunja kinoma kwa mshikaji wake. Lengo pia ilikuwa ni kuharibu na kumwalibia mpango mzima mali ambao alikuwa nayo kwa sababu alikuwa na mapenzi mali kwa amefuata gari pale. So mwisho siku mali ilibidi amtafute bwana mdogo na kuweza kuzungumza naye kwa bana, I'm sorry mimi sikufanya mambo hayo kwa kupenda, nilifanya kwa sababu tu life ilikuwa limenikaba, imagine ningefanyaje. So mwisho siku wakawa wamesameana wawili hawa, and nini kifate ni dogo kuweza kusafiri kwenda chuoni ambako ilikuwa ni mbana nyumbani kwao kwenda kuanza maisha ya chuo, sababu tayari zoezi la kuweza kuchangamshwa ilikuwa tayari imeshatimia. And of course mali pia kaendelea kuwa ni swaiba wake, rafiki yake pia ndiye ambaye alimchukua kuweza kumpeleka chuoni. So movie fulani hivi ni nzuri sana kiukweli, and of course ni bonge moja filamu inaitwa No Hard Feelings. So lazima nimekuletea hapa, niambie pia ume yonaje, imekuvutia au hujakuvutia? Niambie kwenye comment. Mimi naitwa Rahul.